Mheshimiwa Rais anakata utepe, ishara kwamba marikiti yetu imefunguliwa. Hongera makofi, marikiti yetu sasa iwazi. Sound check. Nitaomba Mheshimiwa Rais aweze kupata picha moja na viongozi wa soko. Niombe viongozi wa soko waingie tafadhali. The leadership tuingie hapa tafadhali, waingie. Viongozi wa soko tuingie hapa. Tuchukue nafasi nyuma ya Mheshimiwa Rais, viongozi wa soko uko mbele. Mheshimiwa Rais, hao ni viongozi 14 wale ambao wanaongoza soko hili, karibu sana. Leaders, tuangalie kamera, asante. A smile is important, leaders, wale ambao wamepata soko siku ya leo. Asante Mheshimiwa Rais. Thank you, sir. Thank you.